Naitwa Dr. Rogers Jacob Shemolekwa, mkurugenzi wa manispaa ya Kibaha. Leo tumeendesha mafunzo kwa wananchi wa mji wa Kibaha ambao ni wanufaika wa mikopo ya 10% ambao takriban jumla ya wananchi 3100 wameweza kuhudhuria, na huu ni utekelezaji wa maagizo ya serikali, maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuanza kutoa mikopo. Tumeanza, lakini kwa wakati huu tunaenda kutoa shilingi bilioni 2 na milioni 100 kwa Watanzania wananchi wa Kibaha 3000 ambao wamejiunga kwenye vikundi na wanaenda sasa kukuza biashara. Na kwa kweli tuseme tu biashara kwenye manispaa yetu ya Kibaha zimeendelea kukua. Mwaka jana tulikuwa na makisio kukusanya shilingi milioni 350 kwa ajili ya leseni za biashara, lakini mpaka tunafika mwisho wa mwaka tumeweza kukusanya milioni 700. Na mwaka huu tuna bajeti ya milioni 400, lakini mpaka tunafika tarehe 30 Septemba tuko 71%. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani biashara zinaendelea kukua. Kwa tunapoenda kutoa mikopo hii, tunaenda kuongeza ukuaji wa biashara kwenye mji wetu na manispaa yetu ya Kibaha. Wananchi watafanya biashara, wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na mapato ya halmashauri itaendelea kupata mapato yake, lakini wakati huo tunaendelea kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi aliyekuwa katika manispaa ya Kibaha ana shughuli ya kufanya inamuingizia kipato halali, na mwisho wa siku anachangia kwenye familia yake, lakini kwenye nchi yetu kwa ujumla. Tunamshukuru sana Daktari Samia kwa jambo hili kubwa la kutuwezesha. Mikopo hii na mikopo mingine, kwanza mikopo hii haina riba. Unakopeshwa milioni 10, unarejesha milioni 10. Na fedha zinaingizwa kwenye akaunti ya kikundi, kikundi wanafanya biashara na wanafanya marejesho kwenye halmashauri kila mwezi. Na fedha hizo wanazirejesha kama walivyozikopa. Kwa tunaomba wananchi badala ya kwenda kwenye mikopo ya kausha damu, mikopo ambayo inarudisha nyuma uchumi wao, mikopo ambayo inawadhoofisha, tunawasihi sana wananchi wa manispaa ya Kibaha wajiunge kwenye vikundi au wachukue mikopo, kwa sababu fedha tunazo ili waweze kufanya biashara zao. Kwa majina naitwa Lea Paul Wanji, ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii manispaa ya Kibaha. Leo tumefanya mafunzo ya wajasiriamali kwa maana ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao wanatarajia kupata mikopo kupitia 10% ya halmashauri ya manispaa. Mafunzo haya yametolewa kwa jumla ya wajasiriamali 3600 ambao watanufaika na mikopo hii, na kwa robo hii ya kwanza manispaa imeweza kutenga shilingi bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya kukopesha makundi haya kwa kota ya kwanza. Mimi kwa majina naitwa Hassan Forever maarufu MC Soda. Ni mshereheshaji MC na tunajiita sisi ni wajasiriamali wa Kibaha yetu. Na kipekee kabisa nitoe shukrani za pongezi kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kibaha kwa chini ya mkurugenzi Rogers, kwa Dr. Rogers, nimpe tu heshima yake, PhD kwa maana kwamba ni mkurugenzi ambaye anajua wajibu wake na anajua nini afanye. Kwa kama unavyoona alivyosema, alivyoingia tu kuwa mkurugenzi kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuta halmashauri yetu mapato yanayo ni bilioni 7, lakini sasa hivi tunakusanya mpaka bilioni 20 na kuendelea. Na bahati nzuri mwaka 2023 mikopo ilisitishwa ya 10%, lakini kuanzia 2025 mikopo iko sasa imefunguliwa rasmi. Tunashukuru sana kwa hilo, na sisi kama vijana pamoja na wakilishi wa wanawake na watu wenye ulemavu, hili ni jambo letu kubwa na zuri sana. Na bahati nzuri halmashauri yetu ambayo ni manispaa imetenga bilioni 2 kama unavyoona hundi pale, bilioni 2 na milioni 100. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanapata pesa zile. Vikundi ni vingi sana katika Kibaha yetu. Kama unafahamu tuna kata 14 na mitaa 73. Lakini mwisho wa siku kila mtu ameweza kufanya kile ambacho anatakiwa afanye. Mimi niipongeze kamati ambayo imeweza kuhakikisha inasimamia katika zoezi hili la uandikishaji wa vikundi, kuhakikisha kila mmoja anafuzu. Lakini tujipongeze pia kupata vyeti kama hivi ambavyo tumekabidhiwa leo na mkurugenzi wa manispaa ya Kibaha, kwa maana kwamba tumefuzu na tumeweza kuongeza vigezo vyote na masharti tumeweza kufuata, ndio maana tunapata vyeti hivi. Sasa basi, wito wangu kwa vijana wenzangu, wanawake na kwa watu wenye ulemavu, hizi pesa tumeambiwa kuanzia wiki ijayo tunaanza kuingiziwa. Naamini tunaingiza kwenye akaunti zetu. Pesa hizi ni pesa ambazo kimsingi tumekuwa tuziheshimu sana, na tuamini kwamba pesa hizi ni pesa zetu ambazo ni kodi zetu.
ambazo tumeweza kutoa katika matumizi mbalimbali, katika manunuzi mbalimbali, na ikapatikana mapato ya ndani. Sasa pesa hizi ni za kwetu, lakini sio za kwetu sisi wenyewe, ni za kwetu na wenzetu wengine ambao hawajafanikiwa kupata bado. Kwa hiyo naomba sana tuwe makini katika biashara zetu, tusimamie kama tulivyokubaliana namna ya ununuzi, namna ya uzaji, namna ya kutunza faida na namna ya kuweza kurejesha marejesho haya ili wenzetu nao waende wakapate pesa hizi. Harriet Kaiche ni mmoja kati ya wamama wajasiriamali katika manispaa ya Kibaha. Kwanza nimefurahi sana kwa siku ya leo kupata haya mafunzo ambayo yanatusaidia sana kutuongoza ni jinsi gani tunapaswa kuwajibika katika kuitumia na kuiweka sawa hii mikopo ambayo tunatarajia kuipokea. Sisi ndio msingi wa familia. Sisi ndio chanzo cha maendeleo katika jamii. Wakina mama wanapopata ukombozi, wakifunguliwa, wakiinuliwa, familia zote zinainuka na kukombolewa. Mama hawezi kuiacha familia yake ikae nyuma atakapokuwa amewezeshwa. Kwa hiyo siku hii ya leo mimi nimefurahi sana kuona kwamba wametoa nafasi kubwa na idadi kubwa tuliohudhuria semina hii ni sisi akina mama ambao kwa kweli tuna uhakika tutaenda kuibadilisha manispaa ya Kibaha kwa jinsi ambavyo tumepokea hii semina na maelekezo ambayo tumeyapata. Tutaenda kuzitumia vizuri hizi fedha kuinua biashara katika manispaa yetu na kuhakikisha hali ya mabadiliko ya mitaji na maisha ya jamii iliyoko katika manispaa ya Kibaha inabadilika kutokana na sisi kuwa na biashara ambazo zitaijenga na kuiweka katika hali nzuri manispaa ya Kibaha. Jina naitwa Ramadhani Miraji Kiavia, ni mwenye ulemavu. Nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kutupa mkurugenzi ambaye naye pia ameweza kufanya kama maelekezo ya serikali yake inavyofanya. Tunashukuru tumeweza kupewa mitaji midogo hata wale walemavu ambao watu wengine walikuwa wanaweza kwamba hatutaweza, lakini pia serikali nao imeona kwamba hawa nao walemavu wanaweza na pia tutaweza na tutafanya, hatutawaangusha. Na pia tunashukuru zaidi hata wale walemavu wengine au mama zetu wamefanikiwa kupata walemavu na nao wapeleke katika vikundi hivi waweze kufaidika na hizo hela tunazopewa. Tunashukuru sana na Mungu awasaidie, na hata nyie waandishi wetu wa habari tunashukuru kwa habari hizi zikiendelea hata walemavu nao watafika watapata hii fursa na maisha yataendelea. Tunashukuruni sana.